Nzuri. Tambulisha kwa majina. Naitwa Mariam Swaga. Tunataka kujua unazungumziaje mchezo kati ya Tanzania na Burundi. Mchezo ulikuwa mzuri. Na fly tumepata ushindi wa kibingwa zaidi. Yaani ukiacha matokeo. Timu ilipocheza. Dogo vipi? Wachezaji wengine na wale wengine timu umeingia kwa raia kwa ama umeingia. Wachezaji wa benki. Yaani wanaanza kujiunga pamoja. Je, mchezaji mmoja mmoja kwa uwezo wao na Burundi ulivyoona? Wachezaji wameonyesha uwezo japokuwa Burundi walikuwa wanamiliki mpira wako vizuri, lakini tumewaonyesha sisi tulikuwa vizuri. Je, kukosekana kwa Mbwana Samata kumeleta utofauti? Kwa sababu angekuwepo yeye magoli angekuwa mengi. Tumekosa magoli mengi, kwa hiyo uwepo wake umechangia kukosa magoli mengi. Mavugo kwa upande, kwa sababu anacheza ligi ya nyumbani hapa Tanzania bara. Je, umemwonaje kuhusu jinsi alivyocheza dhidi ya wachezaji ambao anacheza nao kwenye timu moja kama Simba, Banda Afrika na wengine? Nimefurahi kwa sababu ameonyesha ameipigania timu yake. Hajaonyesha kwamba yeye anaishi Tanzania kwa sasa au Simba, kwamba alegeze. Ameonyesha kwamba yeye ni mzalendo wa timu yake. Nimefurahi sana, nampongeza.